Kwa hivyo kuna watu ambao walijitolea wakuwe matajiri kwa kuharibu watoto yetu. Inaitwa third na second generation brew. Pombe ambayo inatengenezwa na vitu ambayo haijulikani ni nini. Pombe ambayo iko na majina mjawahi sikia nyinyi wenyewe. Ile inaitwa guzo, ile sijui inaitwa nini, ambaye watu wanachanganya madawa chemicals. Alafu inaweka kwa tuchupa. Haina approval ya Kenya Breweries, haina approval, si Kenya Brewery, haina approval ya Kenya Bureau of Standards, haina approval ya serikali, hakuna KRA, na inafichwa katika mikebe huku nyuma ya maduka zetu. Hiyo pombe katika hiyo statistics, wale wako number one ni Mount Kenya. Na ile pombe inaua watu kwa wingi katika hiyo statistics. Si ile ya kwanza ni kuambia, na si ile ya pili ya loko, ni hii pombe ya aina ya tatu ambaye ni kuambia imelemea hapa Mount Kenya. Kuanzia Nakuru, Nyandarua, Laikipia, kuteremuka Tharaka Nithi na hapa Meru. Hiyo ninamaliza watu wetu. Unaelewa vile anasema? Na mimi nataka kusema ukweli. Sisi kama serikali na wanasiasa, sisi ndio tumekosea nyinyi. Kwa sababu kama tuko na serikali huu, tuko na serikali ya county, tuko na chief na assistant chief, tuko na ward administrator, tuko na county commissioner. Kwa nini pombe ambayo inaharibu watoto wetu inapikwa katika kijiji yetu na tunaangalia na macho? Mimi nimesema kuanzia mwaka hii katika Tharaka Nithi County, wale watu wote wako na license ya brewing katika Tharaka Nithi County, kuanzia leo nimeikata marufuku, wa apply tena mpya. Kama mtu wana license ya EABL, ya Kenya Bureau of Standards, hakuna factory ya pombe utafungua katika Tharaka Nithi.